First, we want to appreciate you for the wonderful job you have done to weave this country together. Kwa kuleta watu wale ambao umetoa kwa opposition, waingie kwa serikali, tufanye kazi. Ya pili, ningependa kurudisha shukrani kubwa kwa barabara ile ya Nyakoe, kuenda Marani ambao umeweka pesa na contractor yuko pale, barabara hiyo itaisha. Ya tatu, niweze kurudisha shukrani kubwa kwa last mile electricity connectivity ambayo tumepata 122 million ya kumaliza hiyo kazi. Ya tatu, niombe kule Kiamwasi tuko na polytechnic ambayo imebaki kidogo kama shilingi milioni 50 tuweze kuimaliza. Ile ningependa kuomba your excellency, Kitutu Chache South hatuna barabara za lami, ndio tunaomba tupate about 25 kilometers ambayo itaweza tusaidia kusafisha Kitutu Chache South. Hapa Kisii tuko na timu ya mpira inaitwa Shabana. Na hiyo Shabana, ninajua hata leo utatuachia kitu kidogo waendelee kujisukuma nayo, lakini hapo baadaye tutapanga mchango, sababu you've helped us before, tuweze kusupport timu yetu ya Shabana.